nimeshasikia baridi. Hapa nimeona kwenda Isongea na si kula. Mbaki pale. Nani karibu? Basi nipea nini? Ndio wewe ufurahi pale sana, hao yaka sana. Ndio maisha ya kuzala. Maisha ya kuzala na bwana kunjo halafu na mateso. Yakimbilia kwa bwana hii sitatutesa. Ule dada pia nilikwambia kanitule bwana na kustari wa pendeni sikia. Jua nini? Lakini ilikuwa kwa accident na mtaka mrani. Sasa wewe nishake na kusha wewe mapasha. Hapa niko tabari na hitoto bwana vile na basi. Bwana anasema mimi ananiambia bongo. Hivi sio huko akumbe? Wewe ngizi nishakuwa. Kugonda. Ile mwili yangu ya kule kupala unangizi shato. Nyala usume tena. Zitafanya nini zishase siku yako kichu? Acha na kwa kasikia. Odi odi. Karibu. Karibu bot. Papa iko. Iko analala. Eh, analala anakufa nini? Anapumzika tu. Ashapenda kitanda na hii masiku sana basi. Basi mwani muone kwanza kidogo mlamusha kwanza kidogo. Makili. Makili. Ndipo nini? Badi, unapenda kitanda sana. Sulamuke kwanza uchungulie na wageni wale wiko nje. Yaani maanisha kuambia wakati. Kaka idengo. Unakufa. Karibu. Tomboka tomboka tunje yako. Karibu. Sasa kulala lala. Isi unafanya kazi gani kwanza? Gra mkubwa tu sio na kazi yetu hii bashiku basi na njani kwa kama kwamba nilikuwa kwa mkubwa mwa hivi nikapata accident macho kalumiaka. Sasa unalala nina jeripu. Hapana, achana na vile. Tumepata kazi kukongletu mwa hivyo. Biko natafuta mtu mwatakuwa na shinda mbiru. Atakuwa napokea wageni, maki sekretaire. Maki hava mtu waingie mkazi, munani mu... Kureception. Hapa na kureception, wenju utakuwa na kwa kureception. Hava uingie, iko lodge ya fete. Hava mtu waingie, munani mu lodge, ifu njo mu reservoir. Sunajua kusema lugha zote. No! Kiingereza, francese, wa hivi. Kameme, jesi francophone kameme na... Jo inomba, ni kupeleke pale. Bakujui kama itawezekana unaanza kazi hata kesho. Ah, gridingo. Vile maana ile ndachapa. Sima huko. Pili anaweza vaza vaza. Eh, maneno tu njoo hii. Manake ujitayarishe kesho asubuhi tuko na lamkia pale. No, dare au français. Wewe mimi nakuaminia na ndio maana nilikutafuta. Haina problem. Merci sana. Anglais ndachapa français kila kitu kabisa. Sawa sawa. Unajitayarisha. Kila kitu yote madam ifume formé. Sawa, merci. Eh bwana, umagadise. Nguvu sana. Hakuleta mwogo na maragi ilibakia jana hii. Nishakula, nishakula. Nishakula hapa ni nyumbani. Hata swari. Haina problem gani? Ile ya huko. Ndio. Toka na kushe. Na kushe pia. Na mfera registre, wewe ndio ni. Weka na eh. Kisha mwa registre. Bora. Una capture na mbona kusa kwa hiyo ndio anakaribia kule yake. Kama takosone. Na mtuwa kule kwa restora, kama kanapezoa chakula, kwa kama kanapezoa kule kachuka yake, bari kutu kule kule, na kapata kule. Kati nazali umesikia mzuri. Saa kiliana ingia, saa nakuya, una mwaproshe. Saa kisha ingia, prene plus, kisha kapata plus, kwa kama kanapezoa ya kusema kakulio kakilisi kidogo, na mtu wa kule kule stora, kila kitu kwa ndani. Kama naenda, kwa kwa nikuwa. Dongi, gizu liniambia, wakati mina sikia mlango na bongewa, mina sema we, Andre. Mina muambia prene plus. Yangine mina sema, a votre soif. Sana naenda, au revoir. Asawa wani meleo. Umsabu, na papa. Na sana naenda, napatia fakture yake tu. Manaki kwa hiyo bilo kunafika tu watu wakotoa maitranjiwa kungia maluga franse. Ndiyo, franse, angie. Ile unajua papa, hiyo pechi problemi. Sunafika na kambuni ni ya mwiyombao ni yetu kwani. Sa, haina problemi papa. Unajua hile yote. Ndiyo minajua. Kale manaki utesikiza. Atukame si saa ndiyo. Ok, tuwa mwa papa. Ok. Sa. Kasi papa. Kasi njema. Shukurana. Ok. Atuwa na kurani. Sawa. Sawa. Angie. Hiyo pechi problemi franse. Kusa. Ando tu visomea, tu visoma franse, yamke vitu gato. Na biru wanya ni ya ungle yangu, ni ya fami. Nani ule? Mousi. Dime, messieurs, est-ce que c'est toi le receptionniste? Ah oui, André, prenez place à votre soif pour le voir.
je disais que j'aimerais me voir avec ton chef, c'est comment? Oui, André, prenez place, nous sommes pour le voir. Mais apparemment, on n'est pas vraiment ensemble, c'est comment, petit? Oui, André, prenez place, à vous de sang pour le voir. Ah, non, je comprends. Mais apparemment, tu n'es pas vraiment réceptionniste ici, je m'en ai. Ok, oui, André, prenez place, à vous de sang. Good morning! Good morning! Morning! Are you finished? Are you finished? I say to you, are you foolish or not? Tell me! Where is your chair? I want to take your chef this time. My chief. No, I say, where is your chef? I come from America. They send me here. What's up again? Chief, is you wait, over? Wait, bro. The time is very over. It is such long time. Okay. What are your time? Okay, he starts with him. Ah, you are foolish, bro. What's up, man? Do you need to come here? Je vous donne un bureau sur l'anglais, en français, tu vois, il m'a mis en train de faire une machine là. Oh, on te l'a encore dit, chien. Eh, oh, mon machin, petit, c'est ma chine, c'est mon barabara. Eh, mais trop net, c'est rien que ma haine ici. Bon, mais comme tu veux, chien, c'est qui? Ah, caca, dis-moi, mais quoi? Ah, oui, calé. Si vous voulez, pour les pôles, il y a une bas.